Iya. Weh, kama jawa pajetu that took penalty JT. Zia, and this is The Upcoming, where we bring all sorts of talents. And catch this show every Friday. If you're tuning in right now, it's always on Fridays, 7:30 p.m. And a repeat of the same every Wednesdays at 3 p.m. And if you miss all that, you can even find this show on YouTube, you know, where we call ourselves The Upcoming. And all the crew and all the group and all everyone wana support kipindi, tunawashukuru pia. Alafu ukitaka pia unaweza pale nipata pale JT Mzee all social media. Na speaking of talents, leo niko naye msanii ambaye anachipuka, anajiita Mose K. And then later we're gonna have a singer or rather a musician who's come all the way from Uganda, kule maeneo ya Uganda, Kampala. Anyway, enjoy the show and we're gonna give you the best because you guys, you make us, you know, who we are. Tuko hapa sababu yenu. Now talk of Mose K. Karibu sana kwenye show. What type of music do you do, Mose K? Before nikuulize majina kamili kwanza. What type of music do you do? Mi nafanya gospel. Gospel? Eh. Gospel gani? Hip hop, mama kina Willy Paul, mabongo bongo nini? Sikizi nasikia akisema sio pose, ndio rose. Sijui ni rose ama ni pose. Mimi hakuna gospel aina siwezi fanya. Cause kama next song yenye nafanya inakuja ikiwa Lingala, beat ni ya Lingala. But sasa kuwa piton. But sasa angalia, naona size ni ile ile. Unajua nimekuona kwanza nikauliza, "Huyu ni brother ke piton ama?" Anyway, unataka kufanya muziki kama kilingala lingala hivi. But pia mi hutumia beat mingi. Last time song yenye nilifanya big, yeah, ile nilifanya collab na Shiro wa GP. Hiyo ilikuwa chakacha. Shiro wa GP kale ka sauti kanyama mama. Sasa hiyo ilikuwa chakacha. So mi hutumia. Shiro wa GP anafanya chakacha? Hufanya tu gospel. Ulifanya ilikuwa kama chakacha? Hiyo ilikuwa chakacha. Ni usinze nguo bwana, nipe neodoereire neodathimete neodoereire neodathimete. We can seek my Lord, nikinilwani pa healing, nikipreach unani surprise baba. Alafu saa mimi naingia asante baba kwa Neodo ereire ni kusema nini? Neodo ereire, neodo adhimite. Umenipigania, umenibariki. Oh, neodo ereire ni umenipigania. Okay. Saa mimi naingia asante baba kwa kuniokoa na kunifanya wako. Ndiyo maana ninaimba wina wina. Nataka kwanza kujua Mose K ni nani. Na utoe siku hizo zinaitwa maangolo. Utoe angolo kidogo and then you know, look at the camera and tell people who you are. Mimi naitwa Mose K. Na mimi hufanya gospel music. Ndio kitako naweza rudisha, lakini nilikuwa nataka kwanza watu watambue. Niko poa tu. Muziki ulianza mwaka gani exactly, ile professionalism? Ulianza kama professional lini sasa? Beleni nilikuwa naimba na group. Group ilikuwa inajiita Bafana Bafanas. Okay. But sasa Bafana Bafana ile ya boli. Yote ilikuwa group. Oh. Sasa venye tu nilienda nikigrow, nikaona nifanye music kivyangu juu group iko na challenges mob juu. Pengine mnaenda show, watu wengine hawapatikani hiyo siku. Hmm. So nikaona hii group ni kama inafanya nidimie. So mimi nikaamua kufanya gospel kivyangu. Right now you got like how many videos that you've done? Sasa niko na videos kama 6. What were you thinking when you're writing the original? Ulikuwa unafikiria nini dadi? Hiyo song acha tu niseme tu ni God. Vitu zingine ukam. Unajua? Vitu zingine huwezi sema ati ni kitu tu ati umehasulia sana ama ati vitu zingine ukuja hata usiku sana na ya usiku una feel kuna vitu song ganyo? Una feel tu ndani yako kuna song una oh song eh hoja mnaniambia vitu zinakuja usiku mpaka unanishtua zinakuja pale usiku eh. Oh, song inakukujia usiku eh. So from 2016 to 2018 what are the main challenges umekuwa ukipitia hapo ulikuwa na feel manze mimi hata muziki sijisikii kufanya tena. Challenges ni mob. But I thank God juu mahali kwingi mimi huwa hata si struggle sana. Juu hii talent wakati God amekupatia vitu vingi hujileta.
For real, kusema ukweli, hata nikisema we ndio uliniita nikuje hii show, sina sema ukweli. Yeah, ni so si kuhasulia show kama hii. Yeah. So vitu vingine ukamjua ya God. God ndo huwa anapanga. So are we expecting something big from you? Labda tuna expect mziki mkubwa na msanii mkubwa labda. Before the end of the year. Niko na single ambayo after sasa hii neno original. Nitaipatia time alafu sasa nitoe single inaitwa namba moja. Na nita-upload audio very soon. After hapo niko na kolabo mbili na wasanii wakubwa. So management yangu ndio itasema gani ni release first. Hiyo ingine. Nani unataka sana, unaazimia kuwa kama yeye? Acha niseme, in fact wasanii wa Kenya na wa respect sana. Na ninawapenda wote. But mi naweza penda nifanye kolabo na watu hadi wa nje ya nchi. Watu kama kina Ada. I like your vision. Auangalie hapa, si ndio? Okay. That's awesome. Manake hapa naona pia muda unaanza kutupatia kisogo, nataka pia tuchukue ka short break kadogo tu mtazamaji. Ila before we take a short break, what is that one thing ungependa sana kusema kwa kamera ile? Leo niko kwa TV, ningependa sana kusema kitu fulani. Unajua ukiwa nyumbani unasema nikikuwa siku moja kwa TV, naweza taka kusema kitu fulani. What's that burning issue labda inaweza kuwa kwa heart ungependaga sana kusema kwa TV? Labda hata kubig up mtu aliwahi kushika mkono ama kitu yote ungetaka kusema. Watu wa Mai Mahiu, of course wamenisupport. Hata sijawahi pata support kama yenye wamenisupport. Juu huko ndio mimi nimetoka. Na kuna mtu alini inspire sana, na kuna time nilikuwa nime feel like ku give up. Na I think Teddy B ni producer wangu wa audio. Na huyo alifanya nikuwe na nguvu sana, cause alitoka Nairobi. Akato, is watching, eh? Akatoka Nairobi, akakuja hadi Mai Mahiu. Akaniambia bro, na nataka uendelee. Juu unaona bro, kutoka nikufanyie song yako ya wina na Shiro wa GP, naona kama umekaa sana. Umetulia. So, sitaki upotee sana. So, wale maproducer kusukuma watu. Mi, hata success yangu, naweza sema huyo ni mtu ametumika sana. So Teddy B, God bless you, penye uko. Social media utakupata wapi? Mi niko na Facebook page, Mose K, M-O-S-E, wapat, uandike K. Kila mahali mi najiita Mose K. Alright. Twitter, at Mose K, Instagram ni Mose K, kila kitu ni Mose K. Alright. That's awesome. Tumefikia kidogo break, tunataka kuchukua break kadogo. Alafu tutakuwa tukiruna msanii pia wa Uganda. Ila before we do that, it's our tradition, lazima uperformie ngoma yako ile mpya, ile one original, right? Neno original. Neno original. Unajua God akisema neno original kwako, haimaanishi wasee wanakusema nini. Wasee wanaweza sema hauta make, wanaweza sema huyu jamaa hata mpatie tu 2 years atakuwa amefunga ile biashara yake. But God ndio ana ile last word, ile original. God akisema udavuka, haimaanishi hata neno tu moja. Akitaja tu neno moja original. Hiyo imenikumbusha, unajua pia mimi ni mtu na Mungu nafanya pia. Matthew 8:8. Za wanadamu ni sheria, alisema tu nipatie tu neno moja Yesu, original. Yesu, nitaki hata ukuje nyumbani yangu acho kuoneshewe. Neno moja original. Neno.